nataka saa hii watu wa mlima ni wa biashara. Hakuna mtu wa mlima atafuatana na mtu ambaye anaenda kulala kwake. Gachagua wale watu within 1 year. Niliambia watu niko na mwaka sasa. Niliwaambia January 2023. Musalia. Leo hii ni siku ya kuchemuka. Leo nimetembelewa na marafiki wangu ambao naonanga hata wao wanapiga mambo ile inafaa. Hiyo hii Kenya si watu wote wanaweza kwa opposition. Sasa Gachagua viti ilianguka akapiga nduru kwa nyumbani. Sasa ile mlemavu anagongo hata na mawe na anaendelea na safari. Gachagua ni kiti kwa matanga imeanguka kwa nyumbani. Sasa ile kitu si imetuleta hapa leo hii. Tuko na wanawa, tuko na zonga, tuko sisi tumekuja kusema hivi. Ile kazi Ruto wamefanya na Raila na Uhuru na Kindiki, hiyo toza Kenya imeshikana. Kwa sababu ya nini? Gachagua kangekuwa deputy president hata saa hii, Uhuru angekuwa huko msituni. Na hatuwezi aza chimba simba macho wenyewe. Kuna tumuntu hapa tulikuwa tunaongea stage, hati watu sasa wamebaki kwa Gachagua. Uhuru ndio simba Mount Kenya hapa. Wakishikana na Kindiki, Ruto wae la pumusika. Kitu tunaomba tu president, hiyo kiti ya AU. Ndio na mimi roho yangu iteremuke mpaka kwa magoti. Wacha baba naye akuje na hiyo kiti, niende pale airport nivae suti na tai. Nikipitia hapa naenda kwa deputy president Kithure Kindiki. Na nataka kuambia Wakenya kwa nini mimi na support hiyo mtoto wetu. Kithure Kindiki hawezi ongea ni kama Kibaki. Kithure Kindiki maendeleo yake ni ya chini ya maji. Anasikiza president na anasikiza mwananchi wa kawaida. Ukienda hii Mount Kenya saa hii, wale watu wanadanganya wa Kenya ati Mount Kenya iko na Ruto. Saa hii watu wameanza kuchange. Kutoka Kindiki apewe hiyo ofisi. Kwa sababu ya nini? Hana ile ya kukosaniza wa Kenya. Huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba, sisi tuko hivyo. Na ndio tunakaa hapa kuongea lugha mo. Tunataka Kenya iwe pamoja. Ndio tuweze kusonga mbele. Na nataka kuambia wale hawaamini. Kindiki akiwa hapo, wakiwa na Ruto, hii Kenya itasonga mbele. Kwa vyovyote vile. Ndio unaona hata mimi nafurahi. Nafurahi kwa sababu kuna wenyewe wanavaa wao wanawekwa pengu. Na nataka kuuliza serikali ya Ruto na Kindiki. Mimi nilikuwa naongea uongo kidogo, nawekwa pengu na hakuna miguu. Nawekwa mikono na miguu. Naomba Gachagua kakiendelea kuongea hivyo, kaweko mpaka chameno. Ukasikwa hiyo tu miguu. Nikamate huko kamete. Unaongea nini wewe? Nataka Wakenya wapigane juu ya nini? Na nataka kuuliza Mkikuyu. Kibaki alifanya kazi kama amenyamaza. Hajawahi ongea sijui Mount Kenya hiyo ndege yangu inanikujia. Hawajawahi ongea. Amosi anachakaa hiyo na inakuja. Kuja Amosi waende na ndege leo. Leo mbadhinde yako ni ndege. Ndio hiyo. Leo ni mbadhinde yake. Kibaki alifanya maendeleo kama apigani na mtu yoyote, kama aongei mambo ya Mount Kenya, kama aongei nini. Kibaki alikuwa anaongea kuhusu Mkenya. Ukiangalia barabara zote za kuelekea hata Mount Kenya, zote ni Kibaki alitengeneza. Uhuru amekuja hapa ametengeneza SGR, ametengeneza kila kitu. Aongei mambo ya mlima, alikuwa anaongea kushikaniza wa Kenya. Lakini hii pepe senge. Wewe ulikuja hapa hata ujui kuvaa nguo bwana. Unashindwa mpaka na mlemavu. Ulikuwa unavaa koti tunauliza kwani ametoka na mlageti. Drosa ya Gachagua angeivaa. Shukuru serikali. Shukuru hata Ruto amekufunza kuvaa nguo bwana. Acha kuongea huku hivi. Na mimi nataka kuwaambia mko na deputy president ambaye ako na uwezo, ambaye ako na ujuzi na ambaye atashikaniza kila mtu. Very soon alisema atakutana hata na Omozi. Alisema atakutana na Zonga Zonga. Alisema atakutana na wote kwa sababu yeye ni deputy president wa watu wote. Si matajiri peke yao Gachagua bwana. Si kugonganisha watu. Kitu kingine ile naweza sema nikimalizia ni pendo ndugu yangu. Mimi ile mlima natoka Meru. Tunaomba serikali yetu njenda na vinyilia hapo kwa njenda. Na waomba muachane na huyu mama. Huyu mama Kawera aliomba kura zake na aliomba kura akashinda wanaume. Mbeka wametoa kandrevu na waliiva juzi fertilizer. Ndi anasema ametumwa na Ruto kutoa mama. Amekutuma kutoa mama na nini? Labda bunduki pamo.
Kwa kura, Mumeru anangojea mama. Kwa ndewe, mama yuko sawa. Kwa ngiraudi, mama yuko sawa. Kwa hivyo naomba serikali kuu, huyu mama asikiliwe. Naomba koti zetu, musibigiwe kelele. Huyu mama hakuiba silingi ya mtu, anatolewa juu ni mama. Na mimi moto yangu najua hivi. Mama akiinuka, mlemavu ako hapo. Mama akianguka, mlemavu ataenda kwa simo. Mungu awabariki. Yes. Siasa imebadilika kwa sababu ile Rigathi alikuwa anasema ameongea na Uhuru wasikizane, alikuwa anaongea kwa media. Hii ya juzi Kindiki yeye ananyenyekea anakaa na ndugu yake, na ndugu yake yule mkubwa Uhuru Kenyatta. Yeye hakuongea. Kindiki alisikaniza kitambo, alienda chini chini akasikaniza ndugu yake na president. Lakini yule alienda kwa media kusema tumesikizana, nimeomba msamaha. Wakati ulituzi mama ya president, uliomba msamaha. Wakati ulisimama mbele ya waki, dunia mzima ilikuwa hapa siku yenu ya kuapishwa. Wewe ulituzi Uhuru. Utaita wale wazungu waambie aje Uhuru si mwizi. Ulisema mlipata hakuna pesa huko. Lakini wewe umepata ya kuiba, ya kujua kuvaa. Ndio tunasema hivi, siasa ya Kenya imechange. Siasa ya Kenya haina Mjaluo, haina Mkikuyu, haina Mutaita. Siasa ya Kenya, si sote ni wa Kenya. Ongera Kindiki, support serikali. Raila baba, baba, baba. Mimi niko pale pale tu uliniambia, nachunga serikali. Pale mulima watu wasiwandanganye, mpaka saa hii watu wa mulima ni wa biashara. Hakuna mtu wa mulima atafuatana na mtu ambaye anaenda kulala kwake. Gachagua wale watu within 1 year. Niliambia watu niko na mwaka sasa. Niliwaambia January 2023. Musalia, Kindiki, Njoo, Raila, Uhuru, Ruto watakuwa pamoja. Mtu ajui mahali anaenda ni maeneo mbili. Mstuni, si ndio huyo ameenda. Saa hii nataka kuambia meno mbili na trouser kubwa, within 1 year, hata hao wako nyuma yako MP utakuwa unaongea wewe peke yako. Gachagua, tafuta njia ya kuhama, uende Dubai, uende Singapore, ufungue biashara huko. Si uko na pesa? Don't waste your money here, my friend. Hii pesa inakuliwa na akina anaitwa yule senator. Senator ameweka mpaka drive juu ya pesa yako. Anaimeka hapo. Wacha kuharibu pesa. Ruka hata Tanzania hapa tunafukuza yule anakuja hapa hana nguo. Huyu Diamond tulimwambia sikuja hapa bila nguo tena. Sisi tunazivama na mtoto wetu. Asanteni, mlima iko pamoja. Tukiwa na Kindiki na Uhuru, mlima iko pamoja. Hatuwezi vua hata mtu ana mwelekeo. Juzi jana ni on Sunday, Rigathi Gachagua amedaisha kwamba Kindiki ni ule mtu wa kuambiwa yes sir, yes sir. Je, unaona kama ndio lazima ushibu basi yako? Sasa kama alisema Kindiki ni mtu wa kusema yes sir, akona mwaka mzima, ni nini ya kusema yes sir? Ile ulikuwa unasema yes sir, ndio Kindiki ameongezea uprofesa, akaiheshimu, ndio yes sir yake, amefikia Uhuru, akamleta kwa serikali, ndio anafikia wale wengine wote, within 1 year Gachagua. Iyo wa yes sir, itakuwa imelipa ma, ndio unaona homecoming ya Kindiki alikataa. Homecoming ya Kindiki alisema hakuna homecoming, homecoming ni kusaidia president. Aweze kupea watu pesa ya majani. Omkame ya Kindiki alisema ni kusaidia president. Aweze kulipa maziwa mzuri. Omkame ya Kindiki ni kushikaniza wa Kenya wote. Bwana meno, utabaki peke yako na tuloza kubwa na kiuno. Santi Uhuru, saluti. Saluti ya wale mamu ni mikono yote mbili. Songa songa, okay babu. Saluti, nasabiwa saluti. Asante sana. Asante sana kwa majina, mimi ni Kedi Songa Songa. Mimi home ni Migori County. Na hii ni kama breaking news. You all the time mi songa songa na reject serikali.
But ndugu yangu kutoka Meru ni mtu akipiga huyo. Alipigia simu akasema nasonga. Kama Uhuru ndiye ameingia kwa serikali, sasa wewe unafanya nini? Wewe ni nani? Mimi ni nani nipinge? Na wanasemanga kitu mzee anaona akikaa chini, mimi hata nipande hii miti siwezi iona. Kweli. Mimi ninataka kumwambia ndugu yangu Kindiki, vile umesema, tembea Nyanza, kila mahali hapa Kenya, tembea jue ni second command of Kenya government, tembea kila mahali, waangalia mahali kuna insecurity. Watoto sasa unajua wengine wanasema waiche soma, kuna insecurity northeastern, tembea. Tumekuweka free, tembea. Sasa nataka kumwambia wa Kenya, mambo ya ukabila tuachana naye. Acha ukabila kabisa. Ukabila ni kitu mbaya sana. Sisi kama vijana tunajua very soon kazi itakuwa ni aje boss. Kazi itakuwa. Kazi itakuwa. Kazi itakuwa. Kazi itakuwa. Na sisi wa vijana tutafanya kazi. Na mimi nasema congratulations for former president Mr. Uhuru Kenyatta kwa kusalimia na ndugu yako Ruto. Kusema tu kweli, ndugu yangu, saa hii ukiona bibi ya ndugu yako mkubwa ameenda, huyu ndugu yako mkubwa anajipika peke yake pale kwa jikoni, watoto wanalia, umejua unamweka chini. Unamwambia ndugu yangu shida ni nini? Bado hujapeleka mahali unachukua ng'ombe unamwambia peleka. Sasa Uhuru jana akaona hii serikali, wacha kuja asaidie ndugu yake. Sasa akikuja kusaidia Ruto si mbaya. Wacha saidi ndugu yake juu yako na experience ya 10 years. Na Ruto pia ametii, amekubali. Sasa nataka kumwambia Gachagua. Gachagua, hata wewe ni Mkenya, wewe ni ndugu yetu, kubali tu. Ukishashindwa tu kubali tu, aye ulikuwa hivi na hivi. Boli ikishaingia, wewe kubali refu hesabu. Eh, yeah. Hey, wewe kuja tu kubali, wewe rudi tu nyuma, usalimie, yani ukae nao watu pia. Hata sisi hatutakubali baridi kupiga sana. Tutakupea ya maziwa na ya kukula usiku. Juu mama asiende. Juu hata wewe ni Mkenya, hata prodigal son alisamea ama ni aje? Sasa hata wewe ukilisema ni mlima, tumekufugivu. Wewe pia rudi tu tukule kwa meza moja, lakini hata kama tutakula kwa meza moja, usigurume sana. Umejua ukigurume sana itafanya tutupe nje baba. Sasa wewe mambo ya Mount Kenya unataka kuseparate Mount Kenya na other community in Kenya. It is not good. Usiseparate Mount Kenya na Meru. Hao ni community moja. Na business umejua ukienda kwa duka, wewe usiye unasema huyu ni Mkamba, huyu ni Jaluo, huyu ni Mluya. No. Pesa ni pesa. Kuna pesa imeandikwa ya Mluya? No. Hakuna pesa Mkikuyu? Hakuna. Na hata biashara hizi magari tunapanda, tunajua vile tunapanda. Sisi wote ni wa Kenya. Na tushikanie na tupeleke Kenya mbele. Mimi leo nataka kumwambia baba Raila Odinga, sisi tunakuombea upate AU. Ukipata AU utakuwa mtu ya kwanza ya East and Central Africa kupata hiyo kitu. Kweli ama si kweli? Kweli. Na sasa hiyo kitu hata kikuja hapa Kenya, sisi tuta celebrate tu. Na tujue baba development itakuwaje. Baba si mbaya. Lakini kwa hii dunia lazima utereza tu kidogo. Na baba hajatereza. Baba saa hii sasa ndiye ako form mbaya sana. Baba Raila Odinga vile uko form, najua hata ule kama Djibouti ndiye smallest country in Africa. Sasa wewe Djibouti na sinda baba Raila Odinga kweli? Aje. Ule jamani sinda baba. Capacity price. Baba asubuhi tuta celebrate hapa Kenya. Tukingoja huko Addis Ababa, kama ni ngumu nakuja, unatupigia tu simu, lakini tunajua utatuacha kwa mkono poa. Na baba nikuulize, miraa iko aje siku hizi? Miraa iko hapa kwa gari. Iko sawa. Miraa iko. Hata Omos nimeona yako na birthday yake. Leo anakula miraa. Leo anakula miraa. Anakula miraa. Omos leo utakula miraa. Na hata sisi naonja miraa. Na mimi nimekuombea mazuri. Asante. Na tena nataka kumwambia watu wa Meru hivi, wapende mama. Pende mama. Penda mama. Umejua uzuri ya wanawake ni kitu ngapi? Wakulangi kama sisi. Mwanaume anaweza kula asao watoto wako wapi? Lakini mama ana corruption. Kuna county, kuna makaunti singine kama Migori. Tunatamani tu hata mama ikuwe governor. Nasikia. Yeah. Umejua mwanaume ukishapigia kura umejua anahama. Anatoka anaenda kuongeza mtu. Yeah. Lakini mama hizi fanya kitu kama hiyo. Sasa nataka kumwambia mama Kawira, Kabati ama ni aje? Kabati kaende. Piga kazi. Paka 2027. Wale wanaume wamekuja walituuzia mbolea fake. Unakumbuka hii? Kwanza huyu anafaa siko wekwe ndani, juu anafanya alete njaa hapa Kenya. Wewe ukileta kelele utakapeleka huku kamiti. Wewe acha mama pige kazi. Watu wa Meru wanataka kuona bei ya miraa iko aje, climate iko sawa na Mungu ametujalia. Asante na Mungu abariki Kenya.
asanteni sana. Kwa majina ni Wajakoya Junior, nilikuwa nimeenda Dubai. Sasa nimerudi leo, tuko hapa na mheshimiwa wetu Makarina. Tuko hapa na Umoshi wanawa. Leo tuko na birthday ya Umoshi. Leo ni birthday. Saa moja tutakuwa tumeanza. Tuko hapa na ndugu yangu Kennedy Songa Songa. Sisi saa hii tunashukuru Mungu manake tuko serikali ndani. Sisi tumetezeka sana hizo muda zote. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, asante sana venao napigania Raila Odinga aende EU. Sisi saa hii najua saa hii Raila Odinga amesha win. Tunangoja tu sherehe ama ni aje Songa Songa. Saa hii ni sherehe tunangojea. Hiyo siku ndo tunangojea. Tutakuwa airport. Tukipanda ndege tukienda sherehe. Unajua sherehe tuwezi fanyia hapa Kenya. Tunafanyia sherehe za nje. Then huko ndio tutaenda. Tufanye sherehe kama ni wiki mbili alafu turudi. Aya, kitu kingine nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wanasema oh eti wametupwa, sio wametengwa. Leo hii mimi Wajakoja nataka niwaambie hakuna mwenye amewatupa. Ni mtu tu mmoja. Huyu jamaa ndiye alitolewa kwa serikali jabu ya ujinga yake. Lakini William Samoei Ruto amesema kabisa yeye mwenyewe hana shida na watu wa Mount Kenya. Siasa ambayo tunapiga sasa hivi, siasa ya ukabila, siasa yenye izingento hatutaki. Kama jana tumeona Uhuru Mwigai Kenyatta ameenda amekutana na ndugu yake William Samoei Ruto na wakakaa chini wakaongea. Tunataka tushikane Kenya iende mbele. Ima mbona kusema wao sijui mimi ni wa wapi? Sasa hivi hakuna sisi sijui huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya. Tushikane serikali iende mbele. Then mimi ningependa niambie William Samoei Ruto, raundi venye uko venye raundi umepata. Na mtu azikuja kusema ati yo sijui watu wanajipanga watoe William Samoei. Nani atamtoa William Samoei Ruto? Sisi tunataka William Samoei Ruto ukule hii kumi fresh. Na ukitoka tuko hapo na Kindiki kijana mdogo. Mwenye tu ameanza jana, pea huyu kijana ye pia apewe kijiti aendelee. Na tunasikia Gachagua anasema ati yo sijui wao huyo mtu ni wakupangwa. Bwana, hii Kenya hakuna siku mwenyeweza kuwa ati wewe ni mkubwa wangu na siwezi tika. Mimi hata mkubwa kiniambia toka hapo ende ukae pale. Yes sir. Ndio ukae kwa kazi. Wewe una mgongo unakwambia toka ende pale unasema ah mkubwa siwezi enda hapo. Utafutwa kazi. Na hizi ujinga za Gachagua ndio nilifanya leo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Gachagua umweke kwanza 6 months akae kwake. Ukimwona hata kwa gate weka ndani. Huyo jamaa hizi kuja na tuhangaisha, mara anaenda huku kwa kanisa. Juzi nimeona amekimbizwa kama mkenge. Kidogo kidogo mbio maviti huyo. Kama we ni mwanaume ungengojea hiyo hiyo siku ungeona. Haungekuwa na meno sahi. Sasa sisi sahi leo tuna mambo mengi. Tuko tu hapa tunaongea. Tunasema Kindiki. Kindiki sahi fanya kazi. Usiogope eti oh sijui Gachagua. Gachagua sio mtu wa kuogopa. Wewe fanya kazi yako. William Samoei Ruto, saa hizi ukimaliza tamu yako, wachia Kindiki afanye kazi. Asanteni sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Umos Jakababa wanawa. Leo pia ni birthday yangu na hiyo itakuja baadaye. Wacha tuingie siasa. Siasa sahi tuko na four brothers. Four brothers. Number one tuko na first born. Yes. Raila Amolo Odinga. Tuko na second born. William Samoei Ruto. Tuko na third born. Uhuru Mwigai Kenyatta. Na tukwene last born mdogo lakini sio last kabisa. Honorable Kindiki. Kindiki kuna akili. Inatoka ukimwambia Kindiki toka Meru, ingia Nairobi, atavuka barabara. Tulikuwa na deputy president mwenye akili yake hawezi vuka nao barabara Nairobi. So Kindiki sikilia hapo. Watu wote wanapiga mdomo oh ati Kindiki amepotea, amepotea wapi? Bwana, iru nyamaza, lakini ukiongea unaongea point. Si ati kila siku unaongea na hakuna kitu unaongea. Unaongea kila siku ati watu wa Mulema. Hiyo ndio point yako. Mimi hata sahi Raila Molo Odinga niambie almost wewe ni kumbafu. Nasema yes sir, mimi ni kumbafu. Ni boss yangu. Riyadi Gachagua, William Samoei Ruto alikuwa anaongea Nairobi. Akatoka Nairobi, akachukua ndege chua Mombasa. Ruto anaongea, Gachagua anaongea. Akasema ho, ongea.
nitajua when you president ama mimi ndio president. So watu wa Mount Kenya, atukugusa Mount Kenya, tuligusa Rigathi Gachagua, si Mount Kenya. Hakuna mtu wa Mount Kenya alikuwa na ukabila. Mwenye alikuwa na kabila ni nani? Ni Rigathi Gachagua. Kila mtu abeba msalaba yake peke yake. Kenya iko sawa sahi. Na mimi kitu inazafanya Raila Amolo Odinga acheke, mimo mosi ya kababa niko sawa. Hata ninunue unga 1,000 na Raila anacheka, iko sawa. Hiyo iko sawa. Sayo watu napiga mdomo na Raila, wewe ni baba yangu na nakupenda zaidi. Watu wa Mount Kenya ni wajanja, na hajamua kutaki mazuri kabisa. Wanaweza toa hata pesa wakupe usisimame yu baba, wakitoa pesa chukua, lakini wende, pesa ni yetu. Sasa hivi watu wanafanya wao ati Raila asipate AU. Baba yetu Uhuru Muigai Kenyatta alisupport Raila 5 years. Raila akikampaign 2022, 5 years. William Samoei Ruto sasa amekampenia Raila 2 years. Pesa yenye Ruto ametumia kwa Raila kwa 2 years ni mingi kusina pesa yenye Uhuru Muigai Kenyatta alitumia kwa Raila for 5 years. Unataka kupinga Ruto, we ni nani? Sisi wote tuko kwa serikali, kila mtu ako kwa serikali. Si unatoa usuru na unasema huko kwa serikali aje? Kenya iko sawa. Hata sasa hii tukipata mbolea fake, sasa hii hata tufungue tupate mbolea ni mchanga. Atuongei. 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 Baba kwa serikali. Unapinga wewe ni nani? Atufungue tu pote mbolea ni mchanga. Unakanyagia. Unakanyagia. Uongei. Baba kwa serikali. Baba kwa serikali. So najua ulipiga William Samoei Ruto kura unaumia. Ulipiga Raila kura unaumia. Au kupiga kura unaumia. Lakini kama ulipiga William Samoei, sana sana watu wa Mount Kenya, mulisema Raila Odinga ni mwende wa simu, hajatairiwa. Raila bado ni mwende, hajapona bado. Ila kili yake ndio tu bado hako nayo. Baba ni baba na baba ni moja. Kisema left ni left. So niambie, nani anataka kutoa Ruto 2027? Na unaanza aje? Raila kiwa Ruto alimuiba, Uhuru kiwa Ruto alimuiba, Matiang'i na Kalonzo hao pia anaendaga usiku kwa William Samoei Ruto. So Raila aliingia kwa William Samoei Ruto mchana, watu wakiona. Uhuru jana pia aliingia mchana, Kalonzo ingia pia mchana, wacha kuingia usiku. Na Ruto ni mjanja. So unaingia usiku, siku moja usiku itakuwa mchana. Yaenda tu usiku. Usiku itabadilisha ikuwe mchana. Nikimalizia, watu wa Meru. Nilisikia hapo nyuma ma MCA walikuwa anapiga mdomo. Oh, tunasemaga ladies first. Yaani wamama ndio wakae mbele. Oh, Kawera Mwangasa chapa kazi. Na mama ukipinga mama, tukutane kwa debe 2027. Kuna kitu inaitwa maandamano na maendeleo. Maandamano na maendeleo, hizo ni vitu mbili tofauti. Kama unataka kwenda maandamano, wewe enda maandamano. Na Ruto pia ni mjanja, umesikia? Master wa maandamano Kenya mzima ni Wajaluo. Lakini William Samoei amesema vizuri, mawe zote anachukua anatengeneza nao chuma. Wewe utaenda maandamano na nini? Hakuna. So William Samoei tu chapa kazi. Ruto akimaliza, kuna kijana pia mwenye akili yake anaweza pita nao barabara kama jasipo mkono. Tulikuwa na deputy president akikuja anaongea atherere gaina sokane negoka. Tunaongea mwenye anataka Kiswahili. Mwenye anaongea Kiswahili. So aliyekuwa deputy president, uko na mafansu wako, lakini ningeona kuambia mafansu wa Rigathi Gachagua alisema hata akienda nje, lakini macho yake moja
anawacha Kenya. Inaangalia Raila. So, mimi nilistuka. Kwani hii macho yake moja nilibaki Kenya. Ni mtu alidonga ama ilifanywa aje? So, 2027, oh, hiyo ni sawa. Mambo ya IBC, hatutaki mambo ya IBC. Hata ikazi. Hakuna, itafanya kazi gani? Gani? Nani tuongele tu kule Mungu. Nani atatoa Ruto? Nani? Nani atatoa Ruto? Huyo ndio president mwenye anakimbia. Sijui kita yani William Somwe niliona unasemaga avieta inakimbia. Mnasema Kasumwe anakimbia. Ruto 2025 Olympic direct. Ruto anakimbia bwana. Olympic direct. Na sahi onyo, onyo. Ukiita William Samuel Ruto tena Sakayo Kasongo Sen. Ukiita William Samuel Ruto Kasakayo Sen. Sai ita William na jina yake Dr. William Samuel Ruto. Dr. William Samuel Ruto. Ama ikienda sana muita Bishop Ruto, pia ni Bishop. Bishop. Bishop William Samuel Ruto Bishop. Ukiita William Samuel Ruto Kasongo, sel. Kasongo, sel. Ukiita William Samuel Ruto Sakayo, sel. Asante sana.